Na kwingineko, mtazamaji, kwingineko ni kwamba mahakama kuu jijini Nairobi imeamuru serikali kufichua yaliyomo kwenye mikataba ya Adani licha mikataba hiyo kutupiliwa mbali. Katika uamuzi uliotolewa na jaji Bahati Mwamuye hii leo, serikali imeagizwa kutoa ushahidi wa nyaraka kwamba mikataba hiyo imefutiliwa mbali, huku kampuni ya Adani Group ikitaka kujiondoa kutoka kesi hiyo baada ya mikataba hiyo kutupiliwa mbali. Mwandishi wetu Joseph Wakungu anatuelezea zaidi. Noting also the strong public interest in the subject matter and the status of the subject airport, it is just that in the interim, conservatory orders be issued to not only preserve the substratum of the petition, but also to allow for an orderly progression of the matters before this court. Hilo lilikuwa agizo la jaji Bahati Mwamuye kwa serikali wiki moja tu baada ya agizo la rais kufutiliwa mbali pendekezo tata la kampuni ya Adani Group la kusimamia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Kupitia uamuzi wake hii leo katika mahakama ya Milimani, jaji huyo pia aliipa serikali makataa ya hadi Januari 29 mwaka ujao kutoa ushahidi wa kufutiliwa mbali kwa mkataba huo. Pia alitoa amri ya kuzuia kampuni ya Adani na mashirika mengine yoyote dhidi ya kusimamia uwanja huo wa JKIA wakati kesi hiyo ikisubiriwa kusikizwa na mahakama. The respondents shall, in their responses to the application and the amended petition, adduce evidence on the question of any alleged cancellation or rejection of the impugned concession agreements and head of terms. Rejoinder by the petitioners within 14 days of the lapse of the time for responses. Uamuzi huo ulifuatia ombi la Tony Gachoka na wataalamu wa masuala ya sheria kutoka eneo la Mlima Kenya. Walalamishi walisisitiza kwamba ni lazima kuwe na uwajibikaji kwa wale walioanzisha mchakato wa mkataba huo kabla ya swala hilo kuwekwa kwenye kaburi la sahau. The petitioners are also saying in the petition, JKIA in the first place is not available for leasing to foreigners under whatever guise. So we need to know what actually was cancelled. All this is not before you, my lord, and we look forward to interacting with that situation once it is placed before you. Wakati wa kesi hiyo, mawakili wanawakilisha kampuni ya Adani Group waliarifu mahakama kuhusu ombi lao la kutaka kuondolewa kutoka kwenye kesi hiyo. Uamuzi wa leo wa mahakama kuu unatia doa katika ari ya serikali kuhakikisha kwamba baadhi ya miradi iliyopaswa kutekelezwa na kampuni ya Adani inakamilishwa kwa wakati uliokusudiwa. Nikiripotia KBC Channel 1 kutoka mahakama kuu ya Milimani. Jina langu ni Joseph Wakungu.